omenda maigana 2023. Chenro mar od bura oting'o twak ewi fuoni mag chigno ero. Kabende gie thuolo ni eri jod bura osechako donjo od bura gie kineno jod bura moko mawuok e kaunti ma Kiambu oramo ni nyaka gikadh parono mondo mi obed chik. Jotelo go eko wacho ni ng'ur kata ng'anyo mag jod bura mane nie kweth mar Azimio ok bi mono gi loko chik mar omenda. Jod bura wacho ni duoko mar reso uchumi ma pacho ka biro yudore kokalo kuom chik mar omenda no ero, ka jod bura go jiwo chung' margi mana ndalo machuok kende to kane jatend piny Kenya William Ruto bende wacho ni nyaka jod bura bi puodh paro mar chik mar omenda no mar kelo resruok n'oganda jo Kenya. Sema ni support serikali. Sababu ya kusupport serikali ni sababu hii bill, mambo yenye iko kwa bill yenyewe ina favor mkaaji wa Juja. Sisi ni wauzaji wa mawe. Kila pahali hapa Juja, sisi hatuna kahawa, hatuna majani, hatuna maziwa. Sisi huwa tunauza mawe. Mawe hii ni ya kujenga manyumba, kujenga barabara, na sisi tunajua hii serikali ya William Samoei Arap Ruto kupitia hii bill ambayo tumeweka mambo ya affordable housing. Mawe zitakuwa zikinunuliwa hapa Juja, barabara zikijengwa watakuwa wakinunua mawe hapa Juja. Kwa hivyo tuko na matumaini makubwa sana kupitia hii bill. Na watu wale wa kamati ya roho chafu, wacheni kuchafua watu wengi mkiwaambia ati wanafinyiliwa. Wale watu wanaenda kulipa, wanakatwa mshahara yao ni mtu kama mimi ambao wanalipa mshahara ya kutoka 500,000 kwenda juu. Sasa mnaenda kusumbua akili ya watu wengine, hata hakuna kodi wanakatiwa. Sisi ndio tunakatwa hii pesa tukuje tusaidie watu wetu. Na mimi kama ule ambao ni mmoja wa wale watakuwa nakatwa, mimi nimesema yes. Komiti mar od bura mochung' weche